ukibahatika kuona hii, wewe una nyota ya kuinua familia yako. Nasikia nikuambie, nyota ina maadui. Wakati Herode aliona nyota ya Yesu, aliingiwa na hasira, akaingiwa na wivu, na akaanza kumtafuta. Watu wanakuinukia maana wewe ni nyota. Watakuinukia, watakupiga, watakutafuta wakumalize, wakitaka kuzuia nyota yako. Lakini sikia niongee na wewe. Kufunga watafunga, wataenda kwa wachawi, wataenda kwa waganga, watajaribu kukutafuta, lakini hawatakuona. Wewe ni nyota. Jehova atakulinda, Jehova atakupigania. Wewe unauliza swali, kwa nini unapigwa? Nimekujibu, unapigwa maana wewe ni nyota, na nyota ina maadui zake. God bless you. Shalom, shalom. Make sure umenifuata upande wa Facebook, upande wa TikTok, na upande wa Instagram, na upande wa Facebook pia. Tunaitwa Kibali Media. God bless you. Shalom, shalom. In Jesus' name.